Scende nel delirio, la famiglia è anche. Kule Kasarani, baba anaenda state house, baba anaenda state house. Na tusikue vigeugeu namna hii, tusikue na wasiwasi. Hii inchi, ule mtu anaweza kutushikilia hii inchi vizuri, anaweza kusimamisha uchumi wetu vizuri ikae sawasawa. Ule mtu anaweza kupigana na hii corruption, napigana na corruption yote. Huyo si ni baba anawezana na hii inchi kweli? Kwa hivyo shem, wewe usikue na wasiwasi, tuingie hapo. Tuingie hapo. Ingawa tunaambia wananchi wasichague chama, wachague mtu, lakini unapata kura zaidi ukiwa mtu mzuri na uko kwa chama mzuri. Si hiyo ni sawa sawa? Kwa hivyo hiyo ni muhimu sana. Hii mambo ya chama ni mzuri kusema. Sisi tuko na Raila Odinga. Tuko na Raila. Na hiyo che, msiogope hiyo kusema. Hao watu ni watu wa Azimio. Si hao watu ni watu wa Azimio. Hebu nione watu wa Azimio hapa. Hapa katika ile hali na maisha ambayo tunaishi hapa, ambapo unaona barabara ni mbaya, hakuna maendeleo inaendelea, ndio imetuhimisha ya kwamba ni lazima tuamuke kama wakaaji wa hapa katika ile hali ya kuweza kuleta maendeleo katika hapa Shirinke. Haja yetu kabisa ni kufanya siasa ya amani, kufanya siasa ambayo itaweza kuunganisha Wakenya wote pamoja, kwa sababu sio kabila moja inaishi katika pande hii. Kwa hivyo tunakusudi ya kuhakikisha ya kwamba watu wote wanaishi kwa amani, watu wote wanapata services zile ambazo wanataka kutoka kwa serikali, kwa sababu kwa muda wa miaka 10 imepita tangu ugatuzi uingie katika nchi yetu ya Kenya. Kiangalia barabara zetu kidogo ni mbaya, na sisi wenyewe hatuelewi ni kwa nini wananchi hawapati services zile ambazo zinatakikana. Tumeongea, tumefanya demonstrations nyingi ambazo hazijawahi tupatia matumaini. And in the last 10 years that we have been under devolution, we have lived in deplorable state. Our roads are bad. There is no infrastructure to our places of work. Take a long time to be able to reach to Kitengera, and we are hardly a distance of less than 5 kilometers. We have to do politics of peace, because in Kajiado, there are so many communities that are residing here. All we are looking for is a way of bringing all these communities together for purposes of bringing development to Kajiado. So our aim is not to politic. Our aim is not to be rhetorical. Our aim is to do things right, so that when we go to Kajiado, we do the things that are required of us to be able to bring services closer to people, to be able to make our people realize the fruits of independence that they have never enjoyed for the last many years they have been in place.